tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition pamoja na manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Unanielewa jameni? Tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi. Hii mambo ya mawe tunaimaliza mwaka huu. Tunaelewana? Jambo la pili, sisi tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Na mimi nataka niwaambie wakaaji wa Nairobi, mwaka huu, sawa sawa, wale mnakopa pesa kwa Shylock, wale mnakopa pesa kwa Fuliza, niko na habari njema kwenu. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50.